sikia. Hawa watu sisi hatuwajui kitu ya kwanza. Hatuwajui. Na hawa watu wenye ninaona ni watu wametumika na gava kukuja kupiga vita majenzi. Sisi tunaomba serikali kitu moja. Kama serikali yesi inaelewa kwamba inafaa ifanyie mwananchi kazi ambayo watu wanahitaji, ifanye venye watu wanahitaji. Lakini ikianza kuleta watu ambao sisi hatuwajui magoons kuanza kupigana na sisi hapa, italeta shida. Saizi hata wengine tumeibiwa hapa simu. Mimi ninakuanga hapa Galito, hapa Avenida na bebea hapa. Na mimi hakuna mtu najua kama wapikipiki mwenye amekuwa hapa. Polisi tumewaambia pale Imenti, tueni hao watu hapa. Wananyamaza, wataki kuwatoa. Na sisi tumeshika mmoja pale tukijaribu kuwapiga, yani tunataka tuwatoa hapa. Wanakuja mbio wanataka kututandi, tukawawacha na polisi wako tu hapo. So sisi tunaomba serikali, vitu yenye imeanza kufanya hii sio kitu mzuri. Style up tafadhali. Sikia. Hawa watu sisi hatuwajui kitu ya kwanza. Hatuwajui. Na hawa watu wenye ninaona ni watu wametumika na gava kukuja kupiga vita majenzi. Sisi tunaomba serikali kitu moja. Kama serikali yesi inaelewa kwamba inafaa ifanyie mwananchi kazi ambayo watu wanahitaji, ifanye venye watu wanahitaji. Lakini ikianza kuleta watu ambao sisi hatuwajui magoons kuanza kupigana na sisi hapa, italeta shida. Saizi hata wengine tumeibiwa hapa simu. Mimi ninakuanga hapa Galito, hapa Avenida na bebea hapa. Na mimi hakuna mtu najua kama wapikipiki mwenye amekuwa hapa. Polisi tumewaambia pale Imenti, tueni hao watu hapa. Wananyamaza, wataki kuwatoa. Na sisi tumeshika mmoja pale tukijaribu kuwapiga, yani tunataka tuwatoa hapa. Wanakuja mbio wanataka kututandi, tukawawacha na polisi wako tu hapo. So sisi tunaomba serikali, vitu yenye imeanza kufanya hii sio kitu mzuri. Style up tafadhali. Sikia. Hawa watu sisi hatuwajui kitu ya kwanza. Hatuwajui. Na hawa watu wenye ninaona ni watu wametumika na gava kukuja kupiga vita majenzi. Sisi tunaomba serikali kitu moja. Kama serikali yesi inaelewa kwamba inafaa ifanyie mwananchi kazi ambayo watu wanahitaji, ifanye venye watu wanahitaji. Lakini ikianza kuleta watu ambao sisi hatuwajui magoons kuanza kupigana na sisi hapa, italeta shida. Saizi hata wengine tumeibiwa hapa simu. Mimi ninakuanga hapa Galito, hapa Avenida na bebea hapa. Na mimi hakuna mtu najua kama wapikipiki mwenye amekuwa hapa. Polisi tumewaambia pale Imenti, tueni hao watu hapa. Wananyamaza, wataki kuwatoa. Na sisi tumeshika mmoja pale tukijaribu kuwapiga, yani tunataka tuwatoa hapa. Wanakuja mbio wanataka kututandi, tukawawacha na polisi wako tu hapo. So sisi tunaomba serikali, vitu yenye imeanza kufanya hii sio kitu mzuri. Style up tafadhali. Sikia. Hawa watu sisi hatuwajui kitu ya kwanza. Hatuwajui. Na hawa watu wenye ninaona ni watu wametumika na gava kukuja kupiga vita majenzi. Sisi tunaomba serikali kitu moja. Kama serikali yesi inaelewa kwamba inafaa ifanyie mwananchi kazi ambayo watu wanahitaji, ifanye venye watu wanahitaji. Lakini ikianza kuleta watu ambao sisi hatuwajui magoons kuanza kupigana na sisi hapa, italeta shida. Saizi hata wengine tumeibiwa hapa simu. Mimi ninakuanga hapa Galito, hapa Avenida na bebea hapa. Na mimi hakuna mtu najua kama wapikipiki mwenye amekuwa hapa. Polisi tumewaambia pale Imenti, tueni hao watu hapa. Wananyamaza, wataki kuwatoa. Na sisi tumeshika mmoja pale tukijaribu kuwapiga, yani tunataka tuwatoa hapa. Wanakuja mbio wanataka kututandi, tukawawacha na polisi wako tu hapo. So sisi tunaomba serikali, vitu yenye imeanza kufanya hii sio kitu mzuri. Style up tafadhali. Oh, yeah. Oh, yeah. Oh, yeah.